aku wajanin umur mama nang ya iya iya kan nanti tidak nasidak kan itu sama kitab wajar mama malangnya ya di sabesa kidalesa ha ispedang nebu dikulisa mama Erisa ni aje umechere wachama hivyo leo nilikuona mkutano kama ishaanza leo nimechelewa kwa sababu kuna jambo moja nilikuwa ninashughulikia na hili jambo linanipatia uchungu wangu sana uchungu hebu niambie pengine naweza kukusaidia ah sitakwambia Rusia kulingana na vile uliniongelesha jana mimi sikufurahia kwa hivyo hakuna haja nikuambie kitu kuhusu hiyo maneno yangu wacha nikae naye hata ni ulimi umetereza ulimi katereza kwani uli meza duduma kamazi wacha kunifurahisha we mama kwani uli meza duduma kamazi tuachane nayo we niambie mama Linette nikikwambia hili jambo sijui kama utanichukua kihekima ama utanichukua itachukua hivyo umesema hakisha je unampenda huyu mtoto wako mdogo Linette si unajua nampenda huyu msichana ndiye alibeba roho yangu yote huyu msichana nampenda sana sikujalisha huyo kama unampenda mchunguze Linette wangu asikujalishe mama Elsa. Huyo hana shida. Kwanza leo tuliongea na yeye asubuhi vizuri sana. Na nikamwambia stoke asiende mahali popote. Huyo asikujalishe. Basi kama mliongea na yeye, hebu tuende kwako. Uende umuone kwa sababu nikikuja chama nilimwacha kila kijana yule nilikuwa nitakwambia. We! Ati? Kijana Linette wangu. Akona kijana? Mama Elisa wacha nikuambie. Hata sio kesho tutaenda, ni leo leo hii. Na nakwambia nikikuta Linette na kijana, nitakuruhusu mchape. Hata sio mchape. Umuongeleshe mimi mwenyewe ndiye nitamchapa. Fedi huyo mtoto akiguswa na mtu mwingine. Wewe tuende na ninakuahidi. Mama Linette. Ama tuache kwenda wewe utangulie. Wende na ukimpata, hakikisha umemuongeleshe. Kuhusu aachane na wale vijana. Kia tena kigeugeu. Kwani ulikuwa unanidanganya? Hii mambo yote ni ya uongo tupu. Kwa nini vigeugeu waoka ndio wanaendaga bera wakirudi nyuma? Wewe tuende kama tunaenda. Haya. Wacha tuende ndio ujue mimi si muongo na ninaongeanga kitu yenye iko. Sawa tuende. Sawa. Na nilikuwa nipitie center. Hata sitapitia huko. Wewe tuende nyumbani kwanza tukawapo. Tuende nikuoneshe. Harakisha. Hey babe, aki nakwambia mimi napenda wewe kabisa. Na unajuaje? Nakupeleka ngambo. Ngambo. Ngambo kabisa. Sasa umesikia mama Linette? Wewe ingia, uende huko ndani. Sawa. Fanya hivi. Ukae hapo na usitoke. Ukae hapo kumwangalia. Na mimi waje niende nikawakwambie. Sawa. Kaa hapo nakuja. Watanijua leo. Linette, wapi huyo kijana? Ako wapi huyo kijana nimeambiwa ati ako huku? Ako wapi? Rusia! Ako wapi huyo kijana? Ya huyu, kuja! Kuja ni ya huyu! Kushika ni kuja! Huyo kijana, Amanda! Hebu ndio muangalie nimejaribu kumshika amenishinda. Hebu muangalie. Ako wapi na sioni mtu. Ako hapo. Ai mama Erisa. Sasa hii ameacha ameniangusha mimi. Wewe mamguko na uongo sana. Ako wapi? Unaniambia ametorokea hapa. Kwani yeye amekuwa pepo? Mama Linette huyo kijana ametoka saa hii hapa. Na ameacha kama amenirushanisha hapa. Na akapita na akatoka. Wewe mama Erisa umekuwa muongo sana. Sasa unanidanganya kwa nini? Usinde umelikibisha hapa tunakuja kukibisha jini. Unajua Rusia hakuna siku ninakwambianga ati nimeona kitu unakubali. Sasa nimezoea kukuambia kitu na wewe mwenyewe kukubali. Oh! Unafanya hivyo juu nilikuambia uangalie Erisa wako vizuri eh? Juu siku hizi ninaona amenona sana nikaa kona
ananiba. Ndio maana unakuja kunidanganya kilindeki sio alikuwa na kijana hapa maana kijana ametorokea hapa nje. Tuachane na za Eliza wangu kwa sababu wakati huu tulikuwa tukiongea za Linette. Na Linette nikakuelezea maneno zake na wewe mwenyewe ukazikataa. Mama toka hapa. Ulikuwa umefungua duka? Sikukuwa nimefungua duka kwa maana tumetoka chama. Fanya hivi. Hata ukafungue duka, kuna watu wanakukojea huko. Enda, niko na shughuli za kufanya huko. Eh, wacha nikafungue duka. Tena kuja na kutaganya hapa. Shida hapa nimekimbia. Nani amemwambia nataka kufanya hivi? Oh, Mama Eliza. Yes. Ujambo, habari ya siku nyingi? Niko mzuri sana. Na hivi mbona unakaa hauna furaha? Ama umemiss Eliza? Niko tu sawa. Ndiyo nimemiss Eliza. Lakini hata hivyo, hiyo isikujalisha sana. Oh, Mama Eliza niambie, ni kipi kinakusumbua? Si wajua si natoka hapa kama utaniambia, niambie. Sijui utalichukuliaje hili jambo Linus kwa sababu limekuwa likinisumbua. Labda uniahidi ile nitakwambia utashughulikia. Usijali Mama Eliza, si wajua mimi ni mwanaume. Na mimi si kama mamangu. Mimi nitanyamaza, wewe niambie tu nitaelewa, niambie. Linus, kuna mambo yamekuwa yakinisumbua moyoni mwangu kwa sababu ya huyu dada yako Linette. Linette amekuwa na vijana na hawa vijana naona hawa vijana ni wale wanakunywanga dawa za kulevya, ni wale wanavuta bangi, ni wale vijana wakora. Na nimekuwa nikiongea na mama yako. Na mama yako sioni akilichukulia jambo hili kama likiwa na uzito. Na linafanya moyo wangu kaona. Sikia uchungu sana. Sijui ni nini. Usijali sana Mama Eliza. Wajua kile nitafanya. Mimi mwenyewe nitaenda kuangalia kwa sababu ya hilo jambo. Nitamwangalia huyo dadangu maana sitakubali maisha yake yaribiwe nikiona. Hivi usijali Mama Eliza. Mimi mwenyewe nitashughulikia hilo jambo. Baina utakuwa umefanya vizuri kama utashughulika kwa sababu ya huyu msichana. Asipotee tukiona. Tafadhali shughulika. Mama Eliza usijali, nitalishughulikia. Sawa Mama Eliza, mimi naenda. Na Eliza akikupigia simu, mwambie nimemsalimia. Nitamwambia Raina akinipigia, nitamwambia. Na asante sana kwa kutujalia familia yetu. Asante. Sasa huyu Mama Eliza, si ni tabia gani ananifanyisha? Nja kushida hapa kilia pia mambo hata haieleweki. Mtu kijana hata sijamuona. Ma. Nataka food. Linette, ati unataka nini? Hebu rudia. Mam, nataka food. Unataka food eh? Nilibeba unga. Kuna sufuria uliona nimeenda nazo. Si nilikuachia vitu sote hapa? Eh? Hata wacha nikwambie hizi vyombo sote hata mlikula mkate nusu, mkate mzima na nusu yote mlimaliza. Alafu naanza kuniambia unataka chakula. Hiyo mkate haikuingia kwa hiyo tumbo yako? Kuna kitu uliona nimebeba? Na kuja kunipigia mdomo hapa ukinitisha chakula. Mam, nimesema nataka food. Hizo kazi unaniuliza si zangu, ni za Elena. Kwanza ulimaliza kazi zako? Fanya hivi, wacha niende nikapike na wewe umalize kazi zako. Kazi zako. Umesikia? Nimesema sifanyi kazi. Hizo ni za Lena. Lena unamuona wapi? Sijui na sitaki kujua. Na nimesema hizo kazi zitakuwa nafanya. We, wacha kunirushia mdomo hivyo kwanza. Na kuuliza unaona Lena wapi hapa? Ukija kuniambia hizo kazi sio zangu ni za Lena. Eh, sasa atoke kwenye yako akuje apike. Ama akuje aoshe vyombo. Wacha kunikodolea macho hapo. Mama nimesema sifanyi na nataka food, sawa? Mtoto umenisoea. Nimesema nataka chakula.
Nimekuambia umenisoea. Unataka kunigonga? Jaribu uone, jaribu kunigonga. Toka kwanza. Jaribu. Unashika shika na nini? Jaribu utaona. Mzee huyu umekosa adabu. Nini mama yako unaniongelesha hivyo? Wewe mtoto huyu umemea pembe sana. Unaona pembe wapi? Umeza matusi mama. Umeza matusi. Yaani hivi mama unapigana na binti? Ah, eh. Makubwa jamani. Mama ngoja. Mama nirudi nyuma, nikae pembeni. Eh, rudi. Nitazame hiyo miguu yako huko. Nikirudi nikuje kuamua nani mshindi. Si urudi. Rudisha hiyo bintio. Lakini nilikwambia mama, uliona jana vile ambavyo alifanya. Ukanikataza nimuadhibu huyu mtoto. Hasa jana ni mimi, leo ni wewe. Kwa hivyo? Jutia ni wewe mama. Nilikuonya na nilikwambia hasa ni wewe. Hapo nikuulize Linus, ni nini baya na huyu msichana? Umenikumbusha mama. Mimi nimetoka kukutana na mama Eliza. Na mama Eliza ameniambia juzi alimuona Linet akitoka kuteka maji na alikuwa na kijana. Leo ameniambia pia ameona kijana akitoka huku. Hivi wewe ni kuna tatizo mama? Kuachana na mama Eliza. Mama Eliza ni muongo sana. Leo ametoka kunidanganya ati huku kuna kijana. Mimi mwenyewe kuangalia kijana hata simuoni. Mambo ya huyo mama sitaki tena. Si mama Eliza ameokoka. Kwani ana shida akidanganya? Hivi mama. Wacha tumuamini, maana mimi naona kijana sema kinawezekana ni ukweli. Tuchukue tahadhari mama. Tusichukue tu hivi. Huyu mtoto atakuja kutuaibisha katika hii boma yetu mama. Mimi hata simuelewi. Mimi sielewi Linet hata kidogo. Niendeleeni tu kuongea hapo. Namjua nataka food na hii sija. Sawa mama, fanya hivi. Ebu kaa chini hapo. Wacha niende nikapike. Sawa? Tupikie mama. Nastaki makerere. Linet, hivi nikuulize, mimi nitaishi kukuimbia wimbo mpaka lini? Yaani utabadilika lini? Nende nimekuambia, mheshimu mama, uwe na tabia ambayo inapendeza Linet. Huu wimbo nitaishi kuimba mpaka lini? Hivi haujui majuto ni mjukuu? Nyamaza tugoje chakula. Kife. Na Linus. He, ni aje leo umekuja mapema hivyo? Ah, mama wajua leo. Kanzi wametuhangaisha sana. Lakini kesho nitaamkia mapema nitaenda. Kaju. Ndio mama. Ni nini tena kinaendelea? Oh, ni kawaida wanatukimbiza kila siku, lakini kesho nitaamkia mapema. Kwani amujalipa? Mama si wajua hii mambo ya kanzi lazima ukimbizwe hapa na pale. Lakini kesho nitaenda mapema mama. Lakini hivyo afadhali wewe juu uko na pesa. Ah mama jamani, si nikuachie pesa leo. Pesa gani tena unataka? Ni pesa gani unaniibia? Kwani pesa ni maua? Ati nitashinda hapa nimeweka nijiangalie. Pesa ni za kutumia Linus. Ah mama, tuandalie chakula tule. Haya, acha niangalie kaki meiva.